yake. Moto utatunzwa wake juu ya madhabahu daima, usizimike. Damu ya hiyo sadaka ya unga hii wana wa Haruni wataisogeza mbele za Bwana, mbele ya madhabahu. Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, unayetupenda na kutujali kila itwapo leo. Asante hata kwa ujumbe huu mzuri Baba umetupa siku ya leo, Jumapili hii, juu ya kutunza moto uwake daima, usizimike. Baba, tunakushukuru, tunakualika kwa uwepo wa Roho Mtakatifu ukatuhudumie kwa kila mmoja mmoja. Neno lako likawe lenye neema na nguvu ya kutuwezesha kuwa watunzaji wa moto juu ya madhabahu. Asante Bwana kwa kuwa ni Mungu mkuu, katika jina la Yesu, amen. Moto utatunzwa wake daima, usizimike. Kitabu hiki cha Mambo ya Walawi ni kitabu cha 3 katika mfuatano wa vitabu vya Pentateuch, vitabu vya sheria vya Musa. Kitabu cha kwanza ni Mwanzo, kitabu cha pili ni Kutoka, na hiki ni cha 3. Baada ya hiki inafuata kitabu cha Hesabu, sensa kwanza iliyofanyika juu ya kuhesabu wana wa Israeli. Kitabu cha 5 ni Kumbukumbu la Torati. Kama tuangalie machache kuhusiana na kitabu. Kitabu hiki cha Mambo ya Walawi ni kitabu ambacho kinazungumzia sana juu ya Walawi. Inaeleza utaratibu za kuishi kidini pamoja na kazi za makuhani. Kwa hiyo Mambo ya Walawi ni jina ambalo linatumikwa kwa kuwa makuhani wote wa kipindi cha Musa walitokana na kabila la Lawi peke yake. Hao ndio waliochaguliwa kwa ajili ya kusimamia taratibu za ibada. Walichaguliwa kabila hili kuwa watunzaji, kukaa hekaluni mwa Bwana kwa ajili ya kushughulikia taratibu zote za ibada. Na ndio maana kikachukua jina la Walawi, kaitwa kitabu cha Mambo ya Walawi. Kitabu hiki kina mambo 7. Yapo mambo 7 yanayoelezwa katika kitabu cha Kumbukumbu, katika kitabu cha Mambo ya Walawi. Yapo 7. Jambo la kwanza ni sherehe kuhusu sadaka na maongozi ya makuhani. Soma sura ya 1 mpaka ile sura ya 7. Hiyo inaeleza mambo
kuanzia sura ya 11 mpaka ile sura ya 15. Hapo inaeleza utaratibu wa vyakula, mambo unajisi, takaso au mbalimbali. Inaeleza kwa mapana na kwa uzuri. Lakini jambo la 4 ni siku ya upatanisho. Hii inasimama kwenye sura ya 16 peke yake. Unapotaka kujifunza mambo ya upatanisho, utasoma ile sura ya 16. Lakini jambo la 5 inaeleza sheria kuhusu utakatifu. Sheria kuhusu utakatifu, sura ya 17 mpaka ile sura ya 25.
Bwana siwe sana. Tusome kutoka sura ya 13 ule mstari wa 21. Kutoka 13 mstari wa 21. Bwana Biblia inasema ule mstari wa 21. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo. Tarudia. Nasema website wa 21. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. Ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana, wala nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele ya hao watu.